Oshilizi wangaliza tukufika o, mkanti hadaima haulingi bana maji radio nyo SMC na RTMC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakatanu huluri hawa karibu na samahati nufudhi hafadhu Allah Sayyidu Ayyus Mawlana hau jawa galjunda hau katiunu. Harma ze nti hukume za ho mwezi wa Dhulhijja ni mana kawru kurubi ya hawa suni masamahati nufudhi. Rije yarunishiye zila fawaidi za baki si ya rabidi rizibahatishe rizihunde si anulikunga sinamoyo. Harmaje tukume za mwezi wa Dhulhijja na na waja wangu jaribilia nikize faida za hazo maana hindi ni za ambazo muhimu zinchukume muhimu za hii dunia harma cha kumor au waislamu pia idaru ni sababu zila fawaid za hii hindi ya Dhulhijja waja wangu yanasisi fawaid hizi ya umu tashrik ya hindi zinchundaru za hindi wakatuna mjo karibisa ustaz Ramat Mufti sayo taiba sema na fatafadhal mashkuran. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين نتنا هاجة يوم ياتينا نبوكايا قم جنبيوا ونلو مين منا هنغو نمو يعني أصل ياهي نبوكا سوى زيما ومكم بياهي مرادي جي أنكر بشوهر ما Eshombo cha heshima tizamba gamze sheria yao ni wandu watukufu mbingo udunga eshombo cha heshima shamgivi wa leo aku mekasi na ya ulaya leongo agialia gasi sina e kunu gazigia oharuma e asli ya hatu sotipi iba hatisha tena gaso haruma zenti utukufu za Dhulhijja. Leo tukufu za Dhulhijja zinu mru kawuzi samru haku hauka mwezi mguwa ye mengu ni mwezi rehma za hae ende ya tingu rambia yani panu mengu ni mwezi muhimu wa usilamu usilamu wa mwezi mgu kabati mbandu mgu hata nzima mru usilamu ya mbao au ya fanyao siya hae dini direkte siya hae maisha tia mweshi, tia udahoni, tia wonze, ila mngezi Mungu hatuwe antizamana Adamu, zenrongoza huo hai, uzonti pia, hamadeke li amba wae, ukaya, wallahu khalakakum, mngezi mngunde ya mbali nyoti pia, wama hata amaluna, nizo mfame huo pia, hende ya mbia. Emengeleo, nga soharu mwazeti hukume, zadu lhaji. Au tukufuazo litende hude. Ye Qur'ani uyo le yato hamba. Kamiyazi mungu harambia uka. Bismillahirrahmanirrahim. Walfagiri. Ngamlabu. He alfagiri. Walayali na ashri. Ngamlabu. Hezeti hukume za Dhulhijja. Hata miyazi mungu amba wa shafu alwatri. Hamba uka. Hal fi thalika kasamu. Livi hikim. Yewarma e hola bayo kadi twele ya mrumanzaki ukaya izorongo muhimu yalla galal mwambo ukaya ina mbulo na akli na hikma ngukoka mwete mungu mtuku ya umbaze mingune ya ardhi na ule mengu no wanrupia ya lava hanrongo awe izorongo ya zitukuza omwezo wa uzitukuza ka e jalla jalalu hagyole bahi e zaidi ya ndashi e isho ya tiumba ndashi e ndesensiku e ndo omwezi e ndo emaha e ndo wanu ngengula bo henry ahungula bo ili ya unese uka zensi uizo izo ti utukufu nondondo ngezi utukufu nondondo harimendi si untukufu ronronro harima ufanya ibada mfanya ibada zeti uizo munde thawabu uziki hauka mwanti nyezi mgamba uka wa makhalatul kina walisa ila liyabudu ngambo wanadam harungo zingi ne magini itondo uka wage wanabudu esu alayadu ngao ya ibada hindi inarungo ya kheri pia mwezi mungu aloradhi iyo ibada. Ewa nge muna togoka. Eke nzungu nafanya hini.
Mnyezi mbunge rafiniyo awa ibibada. Imane ambabuka wafaluna khaira na mfanye khiri. Kaba na mwiyanu wa khiri. Halafu mtume ambabuka alhalalu bayin walharamu bayin. Iza halali. Mbunge amba halali bayin. Nkizu azikuli anawo. Iza haramu azikuli anawo. Inisa wafanya rongo mgwalo rafi wakuka. Mbunge rafi na rongo yu ibada. Na haina mruisilamu pia. Ba hata kafiri utu wabini. Changu kyozi nuko mguwa lora. Nizu watu wabini nasa. Ngea bo. Haka ujatu kuzentiku. Raana. Ambe ukazo tukufu hengi. Katila mtume ya hamba. Mtume ya hafasiri nguya wa hamba uka. Inalilahi fida alikum nafahati. Mwenyezi Mungu. Yena ntiku ya dingu uto wakado. Fatamarrabu linafahati la na mgibe nguwe mtahe zekalo za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamba, wa anibu ila rabbikum na mrudio hemfomi wanu, endi, na mrudio hemfomi wanu, wa harumuzi na tu yazi tukuza, mfanye ibada, mfanye kheri, ili Mungu haumunda thawabu zingi, bayende ya mabuka watazawadu na mpange umkati wa baharini wenda akhira fa inna khaira zali takwa ikairi ya zawadi njema kati wa bahari mwema atakwa ura Mungu emengende fasiri ya uka awati ungu ya zitukuza rahana ziraji shao zitukuza iho na agende Ramadhani na agende ashiru dhul haki na agende tirizo tibia kama kaguwa kali, rana ziti utasaya, au baridi, aneti utasa, ziti utasawa. Baridi, goto, sawa, kawa wakati wa goto, goto, kawa wakati wa guwa, guwa, wakati wa baridi, baridi, sawa. Hazitukuza uka, eka mfanya ibada, o harimati ziti hizo, ugomnikani, sawa buzingi. Yonde fasiri, ya amba uka, walfajiri, wala ya adinashi. Vahe, Sayyidatina Aisha. Ya ribo shire ya hadith. Ya amba uka. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kabatin sihu. Mtume ya dozi tuntahaku. Zitigombira ekazi ya. Iliafange ibada. Hamande zenti hukume. Zabul haki. Mtume alayhi salatu wa sallam. Ya amba uka. Ma min ayyamin. Ahabu ila Allah. Kabati ntiku Mwenyezi Mungu yimgibizao al-amalu fihinna ufanya amali njema uharimaze ntiku hizo min hadhihi al-ayyam raha na ntiku kume za dhulhaji zimu riwaya ya al-Bayhaqi tumehalauka ma min ayyamin kabati ntiku a'zam tukufu wa azka rahafu min Allah usuri Mwenyezi Mungu min hadhihi al-ayyam ufanya ibada ora hanezi mtibuji. Hadithi ya Bushra ibn Mas'ud. Hama uka. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ya Bushra na Tirmidhi na Abi Dawuda wal Bukhari na Muslim uka. Mtuma hama uka. Mamin ayyamin kabati tihu ahabu ila Allah. Ijibizawu mnyezi Mungu an yutamabada fiha wabudiwa min hadhihi al-ayyam. Araha nezinti hukumezinu ya dhulhagi. Amba uka. Kana yuka. Yohabishi ya uka. Ufunga usiku mzima. Uharumate tuzimu. Yohulingana na ufunga nsiku shiwi. Uharumate thawamu. Wakiyamu. Nomrimima siwe hezinti uzinu. Yafange ibada. Yohulingana. Kiyamu laylatil khadri. Kumufunga nsiku. Ya ye Laylatul Qadr mtume amba uka emru wafunga wa usiku wa Arafa yaumu Arafa emru wafunga wa usiku uo Mwenyezi Mungu yemnika thawabu uzingi ikao shetani kajaparo uneha mdhalilifu hamando usiku wa ye yaumu Arafa hekeli yaunao Mwenyezi Mungu yasamihio
Ezi umbeza ahe no waneka thawabu zingi. Bana buko sunna ho fungazeti hukume za dhulhaji ya nese sheda haukawa nsuhagidi. Yoke fungwa e yao muarafa mengu ni mwe muhimu. Mwenyeba ikulaza mbaro hamba wayustahabu sawume yao muarafa. Sunna ho funge yao muarafa. وهو يوم التاسع من ذي الحجة نعم يوم عرفة روسك وغواليو عرفة نوع ديمة الشهيدة يا ذو الحق شيء سنة وفنغة وانروا سوء عرفة شاو وانروا لو عرفة يوتي سنة وفنغة يعني كوفنغو كما تتاب وانروا لو عرفة لا بأس لكن هما ديك مونيا Zibadi amba uka, wa sunna sawumu yaumi arafa. Sunna hofunga, usiku arafa ikaw, yaumu arafa, demu zishenda, ya dhul haji, hekeli waliyo maka, wa unu umezi. Amsi, sili odo nundu bahadabu. Baba, watingo danza wakidangane. Ona edu ni yamu, inu yamu, bukagwa mbarungo. Ya hadithi ya Abushra na Aisha, na Masruka. Sayyidatina Aisha, tine wanzu ya angali, hormo mkadi, wa mengu mitana nraru, wa yesho cha hadithi cha mtume, shambao, at-targhibu wa at-targhibu lil imama, al-hafidhu al-mundhiri. Hadithi ya mengu mitana nraru, amba bukaya, amma suruqi, hadithi bushra masuruq, radiyallahu anhu, kare masuruq dakhala ala Aisha, hangiyoha mtu, himru mshewa mtume, Aisha, faqal, ولا مسؤولك هباوك هباوك إسكني إسكني نامون سباعي فقالت عائشة مروم سوام كم عائشة هباوك يا غلام إسكيه عسلا منا يا كايابو أرين كان جدي تيو أمنوس بعد بلا عائشة هباوك يا مسؤول أو ما سمت اليوم إكوجا فنجاله يوم عرفة فأيام بقولا الرجل ما شو كمل خشت تريليا أن يكون يوم النحر اتجوكاله دوسك ووتيندا يعني ده يوم الأضحى يوتيند مياما يكو ده صعيدي سيدتنا عائشة بقولا يا مسروق عرف يوم يعرفه الإمام Ousiku Arafa, gousiku ye imamu, ulo maka ya gulizao wanukaya leho demu tishenda ya wenda Arafa. Emele wikantilo, eka umezi uonea, hamade mahala yontipia, uoneha maka, emufti, negaru lifta, esharia ya kisilamu, prosediri ya kisilamu, Uoenda wambia mfaume. Uka omwezi uonea. Raha wambia uka. Nambeo anamambe uwangu. Rasmi usiku wago uswale ngidi. Mno usiku wago uenda Arafa. Ye imam ulo maka de ugilizo. Zona ukomu. Kasila kiasi maha. Meraneru ya bilabamu. Nga usiku wangu uenda Arafa. Imwezi fukare. Chati dwe mwezi shenga. Ezagirini, mufti hendami wuka, wanruwanzo wate mabumu. Marafa, mwezi sheda, vahatu wafatwa, gina mwendele o, mwezi fukare, ili mtawe agani hiyo, wa isilamu atongo wangamia. Emenge, amsisindu lele zero, wamzo ileo leleo, tante leo teleo, bae, tante usagiri. Ea umu marafa, de mwezi sheda, ya dhulhaji, He namna umwezi waoneha maka. Abahu, hundu usiku wangu wafungao, kangu wafunga ya umarafa. Wangu alo arafa ndi mwezi shenda. Eka hunu hao, enamna wa hundu umwezi, hamada hunu hatu. Ena unarao, namna rao hundu umwezi, ea umarafa unrake uka arafa. He namna maka hundu umwezi, ngege uka demfu umwezi. Wangu ufunga usiku. Waruli wafungu ne mfumbili
ikao yondo umazishenda honu hatu. Zamba hanro, mkona ugezi kheri, wanazioni. Urengazi hadithi za mtu mene ya Qur'an. Imana bukohu, inamru, watagi ulizo gagaga, au figo, kitu mtaha. Haa, hau kamru amba, mguwa ambagia. Ile kili ya dini, mtu meambagia. Wanazioni wambagia. Haa. Abu ba, kuzo hamba. Na mngezi mguaza mbandu, uharimwe aya ya jana, na kumena radaru, ya surati nahi, hamba uka, wala atakulu, lima atasual sinatu, kumul kariba, hatha halalun, wa hatha haramun, litaftaru ala Allahi lkariba. Mtiketi mkamba hita di mezaamu, mwamba ukenu halalina haramu, mwili mkaze mkuta, ya mruwa mba halalina haramu, mzima, Arafa kiawasi. Arafa, yo wenda yanzi waro. Harumwezi, mtumele zaro. Anu kabati usiku muhumu. Hamudu usiku Arafa. Neyonge ulesewa muhimu wa usahamwezi. Nyezi mguamba uka alhagu Arafa. Enguzo ya atu hotele Arafa. Basi, diye mwezi shenda ya Arafa. He namna umwezi waune hamaka. Chati de namna mwene, mwazi wawune haena maha, makaba. Na mki ukaya, hota hamwazi mdongo muhimu. Wanruwa gyola wa munu, walibe mapesa, wate wavio, meli, magari, wasili maka. Eke mwazi shenda mdu kagenda ngarafu, abu kagia hegi. Zekara mwazi zoti piya ba, mwule. Demana mkwaba, alhagu ashuru maalumatum. Elhagi yona mezi maksusu. Hei namna umwezi waune hamaka. Luwa mradungao. Ema halamaragi ito maka wa udunga inamna wawona. Umwezi nyezi mgu amba walkamara. Kadarna humanazila. Nitaalamu adala sinina. Nyezi mgu amba yasalunaka nganil ahila. Kul hiya mawakitu linnasi. Umwezi. Wogulizao uwanu eni mahala waliyo zenyakati zao wakati. Elenge yao, zehuza, zenzi hukumeza dhulhagi, izoti hutukufu. Mtume ya amba ya kawuzi fanya ibada, ihadithija uka, faakthiru ufiha, baada umbaka, ma min ayyamin, ahabu al-amalu ila Allah, min hadhi al-ayyam, kabati ti hutukufu. Koso ni mamyezimu, ya gibiwawu ya abudiwa, alaha nezenti hukume za dhulhagi. Mtume hama uka, faakthiru ufiha. Na mfanyi ungeo harmadeti uizo, minat tahalilati. Wa hizi la ilaha illa Allah. Wa tasbihati, nizi tasbih, wa sadaqa, wa siyam. Renge, zenrongozi fanyi hawa pia. O harimazi nti hukume hizo, mtumende ya Arabia, kheri nrufu, iyo tumu, ya ushindu ya funge, iyo subahana Allah urani, la ilaha illa Allah, iyo Qur'ani, iyo sadaka, iyo na ya haina nunguru mhemi. Khususan, ranguye mazi, usiku mazi wa emtamu ezi, munu hatunga andisao, emfumonti, haukere mazi wane ya eguma, ora emfumbili, Leo mazishenda, zeti wizozo ntipia, sunna. Zifungwa, zifanywa ibada, isisindi wanru tena, osiku wanruwa lu Arafa. No wanruwa uka Arafa, emazishenda, he namna, omwezi, wauneha, maka. Yele kilikao. Tena, zelungo zinu karavi, tagi. Nihone se ukangizo muhimu. Ondo hati nguwanza kidanga hini. Ramadhani ya bila si haleba hini. Maka waki wapsalem hini. Halafu, emarasi, edaru iftamisu, itoa uka, wosiku masalem hini hila, kegege mkini heka baone hamwezi, tigeka uonu babi tenungoi, wosi uonu basi ditie, uangme hindi nanona uone. Halafu, wadaba uamba ukaa, yoneasha, igamba kabalea uneha, de zuhura, de gyura. Marekani watuowa, kegagyo mkina usipo, omezuone. Nanguizu tamasha kili mengi, hata amisha uka angabotitata wamba. Na watuwe kafara,
atawasa wabagau ngabonrua baka nafanywa anketi uwanrua ka tundo mwezi wafungwa ngozi nji ibange itse ngoza kufanya mbamza hata hata mrato gihadaya yakenti kumorambe alungo makenda wiku iyamba mankada mot ililibe mwonro mahala bundurondo ena mrulo na bataran yala matogi awamu mwagi awamba uka vamu yekaya wangu wende Arafa enso avili wangu uswa lehen hidi yanu wezo kweli tena kweli inro hauka en Arafa risara amba yowuka demezi shenda iya dhul haji he namna umezi wauneha Maka narambweni Arafa mwezi shenda enso avili yowuka mwezi kubu hauka wangu uswa lehen hidi kabati mba tafauti hata ngevu unu yemisitiza kisilamu pia kwa gono umwezi sawa na Maka epengeka rugo uswa lehen hidige enso kaunre mwanduende Arafa kanda uswa lisa hauka tasi sisi ori ono umwezi eguma Maka ono umwezi ea huwa awe mta umwezi ya mfomonzi hao hao degum afan degum emtemwe sisi lemfomonzi awe mfum mraru igo duzu uto logo kama ziko awe kama ngi ohale sa awe tina sibasi al maghrib al arabi indonos tibungu halwa de marasi tibasi banuja ngozi nu wole mengungu ya sara mwingi taji tuzi se de marasi ni zamisala mengul muanu mahudari zeki mizaha uzautahuma ji Misri tikomunike nao angapi tufanya mzaha yamvamana wanaambia e Yehova papo si kigego mkini hapo na mwezi kwa mwaka na yore kale mwezi mengo miili na nane eguma turapursa ge mkini auone dondizo mwagi alaru unu unu uone ha unu ngazi ya uone hamzua uone hamwa hapo kabati mbabushkili hata Engidia hatu ngegeuka ndemfumdaru wafikio leduzu emwezishenda ngunu hatu ngegeuka ndemfumbili emtamwezi yeka ndemfumonti yaka wafikio letura utu kabatiba mwishiki vahe Arafa ho wanu walo Arafa ngegeuka ndemfumonti wanrufunga ensu hiyo ya Arafa iko ndemwezishenda hiyo wanu walo Arafa warudi wafungu ne mwezi shenda igoka ya hunu hatu ya mfumbili. Yangu izo zambando, onkade wa mengu melaruna mbili, waheba igur, haba uka. Wayustahabu saume ya hume Arafa. Sunna hofunga, emwezi osifunga, osiku wanuwalo Arafa. Wahuwa ya umotasi mindhil hegya, na hiyo ndiyo mwezi shenda ya dhul haji enamna umwezi wauneha Maka wal ahwa tu ekaili saumu thamini ndo ufunge mwezi nane watasiri ndiyo mwezi shenda yike liliyo au mdo ufunge uge ufunga emfu mwanti mwalo Arafa yarudia funge emfu mbili yarudia funge ya agialiwa rangwe mta mwezi wahusi kumazi wauneha emfu mwanti mwezi mgu ya amba uka walfagiri walayali la ashti elfa lezenti hukumeza dhul haji zeti kushenda zumfungwa ya Arafa ingiabu ya rwaswa leyangidi ya dhul haji halafu narungo ntiti taji ameuka wanuwa nanda mwambuze nungo zinu kwa tina kile aungu anzuo wakidangane mana kwa nabushila wadanga kwa usilamu wa mnyezi mungu kwa nabushila wadanga kwa usilamu wakumu ele umru wabia amba uka eka wanru hende Arafa enso avili wanru uswa leni endi ya mbulo komoro orilo na maashiwe na majana mailina rango usilamu wangi ya komoro wanru wakwe zikwego kale wanru siku Arafa kuono wanru welela welela haku uu uwanru Maka ekaribu na Maka Madina
e karibu na Makka gida kabati mru ya doka Madina au Makka ya gwembandu ngo ya giri Makka hata kriyo ukaka bagyaka mba komunikasyo huyo ambao nda inu kwa ya gwembo kapitali ya Saudi leo ilori ala haju chartato rengengami ya yende kono mtume apashi angamia ala wa Makka akahafu ni Madina hantu ukomena mbili onu wa Madina kwa kia kwa mbambu ngo mpaka da wa mwona ya wafiri kama kia kamba komunikasyo uzona ukomu wa uishiari ya wekanga wa Makka marazi ngemi uishia kami Makka wamba uka ye adhana ya riyala ya adhini bitawukiti Madina tiriyawu he tartibu ya wakati wa riyala kwa riyala kwa tulunga na Makka kwa mwa wakati kwa watu ulungana na Madina kiyo ndugu ya uteze chifushere kwa mduka Komoro ya kiambe uka mahashihwi Komoro kudogua eza abira hunu wa uwelela wanuwa nruwala wa hunu eda makahale hama mze mungi basani waka ufanya mahamiranda hata zaidi basa nruwa kwa gukange na mo paka nruwa kwa gukuga kapake kamba komunikasyo hata hunduniani kunungati kiramu, hati mahala otipuia. Ohangu, otaji, mbeni, na mnungu karibu. Kabati na mnungu ya gioka mbeni, o wakati wa wahale, ya gemanu ya giri mnungu. Hata, sharti utola wa mnungu, yende, au wala wa mnungu yaki. Ya tingu kiaba, wagemba izarungo zenye medizinu, telefoni, madodo nga hiwa hiwa. Mwazi, wanata zinundu kathamini, miti kama kakaro zingi, yogyo mungyo zimia, etele zimia, kwa yagyo mbakunu hatu, zinko zimia, yagyo mungyo, shamyezi mungu, gyalalo, uguho, edini ya hansi, ya alhakimu alalimu, mwanza hikma, kwa ya hansi ya nungu imaleza, imalazo, amba namlungo mwezi. Kabati wanu walo hunduniani watoho na mwezi. Kwa wati, enange iyo keti tamba tafauti hata ena mrungu wake ulunga omwezi eke liwaona walo Makka mrungu omwezi eke liyao. Nga wanu wanambia waka hundu watoto wa Madina kwa mbunda. Waka tuto wa Madina aminezi obano. Enge kango wanzobotaji. Aunga una wakati amgozi buwa. Bimbazi hato wafatwa. Hamba, uwanruwa isidamu watipia watu wa sumudia na Makka kwa ana uga ulidunga. Kala mazini, omwezi. Uwanaziol, uma imamu walo, ima mufti wa hopi, wamba hate ulo ya baha. Gamine, nitezungwezo nga siniso vano pia. Eva nuwanuambo hizo, eva nuwanuala ndahu. Ezi nuwazungu ndahu. Chonja wakidanganya. Wazi wada mkanedo ya mgezi mgu ike hama inu ikia leo. Habada. Mbaya, ulangu kumbaya hao, mzee Sharaf. Hukabala, mzee Mama Sharaf alolo hali. Alolo kukwa hao. Wazi mzee Sharaf kumbaya hao. Tika mina ye Makka. Hanambia uka, tika mina ye batima. Na marhumu Dr. Mukhtar. Hanambia uka, ranguna hege nkado ya hege ya handani. Hata leo inuma hamengo meranda hako. Hegi yangu na hegi. Hinde andani leo nloba numinangi. Haruma hegi inu ima hamengo meranda hako. Hapo wakitumbra madami kakia kana mba alama ya uzaro hunduniani. Basi ana arambia uka. Oya hagia Makka wakati uho kahugia kai kombe. Hata arambia uka waka anza wende Madina. Wambi wauka, msebe iho, ba, nga wakati atariki, wagumu mwani, wamboe nezinru. Mzee Sharafa mkuna mdeo mwaka, eza mbazi kore ni ashanga rendawa. Ambari nungu nizika rendawa hata, arigari helelea wala wangu. Wala helelea wala wangu. Narifikiru kabala, wakiuka ulibahema pesa rilona ayogia. Maa, amba, walori wa emba iza mikate. Nemba iza msohole, arabali ya nesukami.
kwa kakauri wa mapesa au kata uka kagia uka ujua mapesa eishe ndi abo eshekha wa kadiri wa umguwa wa shafiri shia amadi anambia ukaya oye ndama hegia ya ndani nenda madina basema ala batuka batu waiko be lumsiri nibahi yone kiri yaka ezo wakati uo mbrungu kiuzizo wana nradingo hanza waki kubanyi mana kati kubanyi dini ya harunga maashiwi na magiana maili batu kamba komenikasio hata ya he dunia kwa kamba makana ya rako kwa kaleo adungu harafu ni mbacha nungu za kia la kina mtau mtina nanganye dini ya mgezi mungu eke hapa na mtume kubanyi basi kamunawe kubanyi kanga sinamogo kamunawe kubanya banga siwame ala wanungu amba ukana mwafuga ata mtu wafunge ngo hamba ni raha mwafungwa gauga wasao kia nambe uka wala amba kia amba kia ima kana uka atirido diva rido shindana nema gauga nadwa ee tayando liman mnyezi mgu hamba hawuzisa emenge mgu hamba uka harilungewe gyao mgu amba kia mfano ntimizi Engono e kibla, yomnyezi mwe akanzo wa silamu, watike namba tafauti hata. Kagyaru mamuru, shau harumwe Qur'ani ayamba uka, hambi ya mtume uka, falanu wali yannaka kiblata tarvaha. Kargi uka usabu mtume, udoba uso, e kibla, ilo harumez maskili l-harami, maka, umtume. Ngini wa silamu, wa haithu ma kuntum, fawallu uki uhakum shatra. Ngini wa silamu. Hena mahala mgoka hunduniani na mkawuhe mdova uso e kibla maka harumwe maskidi l-haramu. Izo mgo nda ya hamba, itungo wa isilamu kaba namba tafakuti hata hunduniani. Ama zemungo zae mwezi neze ibada mgo hamba na mdunge o mwezi. Elenge ya abu, e muhimu za tihuza l-haki zinu, tihuzani kwa muhimu haku haku uzifunga. Rango siku umwezi waoneha, hata emwezi shenda, kwa ugeo shinda, ya utu shida, tufunga mtu kumzima, eka hili ndo usiku, wangu walo harafa. Hene namna ageo kialimu. Yarudi yake waharimu ibada, ya hena kheri, hamade keli mtuwe. Ya hamba, ratumu, radhikiri, rasadaka, ya kheri, awode emana mru ya tosao, o waze wakamu. Kwa waze wakamu, Zetu hama lazi nwagi agiale uka bona makitimio. Mugugyo zisa. Hali wanuhu mromba uwa zewa edwa ina wakati zo kairi. Wagyo ukewa zentu zinu ze thawabu zo uzidi zo ukazigi wa uwagyo agialia e makitimio. Awo ekari timizi yao unuhutu kufuwa hezati uzadul haki nuzifunga mungu adunga omwezi unuhatu komoro Ema suaya hatu, ariono omwezi eguma omasihu ya wo emfomonti ya kawwa fikiletura uta nemta mwezi ihabu yemidi ngegoka nemfomraru igawwa fiki leduzo uta emazishenda ya hunu ya wono omwezi ngegoka nemfumbini. Awo, zenongozi kantiro. Halafu, ribiri, zedara jaribira. Zibira uhanu mwaza tiuto tipi. Mwadara unu mwazi daru lifta. Lehazi ahatu ributude. Sikaudunga. Zemarasu li zilo misre. Nena mahali na ujisa. Arendera ambeye mfaume. Lera mwambia rais. Kwa umazi uonea. Vahe harineke amri. Rambe wanada amuka. Kwa umazi uonea. Nosi kwa gofunga. Kwa funga, nesi uizo mtu kuma hizo, na usikuwa joka nsuhaini, aweka mufti hazamba, yonde amri ya hee dawla. Gyaweka huo, mufti wa makaye hamba, ya unomwezi, ya katuenda hamba na hamada. Ume hamnika ya amri, ya weza hiyo, ya dawla ya suhudi, na ya atowe amri. Eka mrendo khalifu. Hapo ndio sana ni dawla. Nelegeishi, loka narongo zingi, ito ndo waifadha idini no wangu. Kama ngende na mnaido kunu hatu.
لي بروتدير ياهو لي بنغوبيا مصري لي لامنا يو مغربي واجي على وند واجي وغنو ود مغربي لي لامنا يو غابو دار الافتاء نسي كثير من غابو وغنو مصري وند وام باي مفهوم مغربي غابو مفهوم حتى هو امري هذا انا هي دوله دتي لو تيب اندي كيري من غابو امري يا هي دوله ومزيونه وكوان الشعب دي فومو تي دي 3 اوت ye majishe da yakihunu he namno majwoneha de mfumbili sha osi kwanralo arafa de mfomonsi he namno majwoneha makka mugo funga osi kuo afunga ne mfumbili ekangu anzo ari swale aidi ye mfumda tena mbongo tinunga ndo tibe nuhe abanu indaula ale daula ko moro yanti uka osi kuangidi enso abili yo ka feti tena yabonewe kama udu yangidi de mfumraru yawe mfumne gege ukafit yone mana uko laula nito waoze amri shati mufti ebege inde kele dunaenda ebege uzi pambo hosi zaja imo izo kana uparo wagimu na wabene wage ukahanza wambe wapasu hewa deye yawa shakari ya kazi rido gibwa rahmada wa gauga sa mrugi biwa amba ukaya mungu ambagao mtu mabagao mufti ayimugao au hadithi ngao au wakati huo arjo hade manza reboshe yakende namna ya kasema ki mbabe ya saya mvuka dogi vungu wabotaki shaba mgivungu osonwa amgivungu bibakini harwa alimu tena makini namna boku msubutino hambeuka kabati mrumakini harme almuhammadan iyo na hamba tamba miuka makini baishe mrahom biguni hapa suapa na fanyezo angu kufa na de na beta gano ema na izendi miutunda ro emgwa mba emtuma mba ewu wanazuri mba namna boku nefungia matubangu mtuko unuzisa etano kuzi mfuta mungu شال ارما شو فلان شعديف مستري فلان مكن فلان هل ما في كذا كذا قام تولمنا حديث يا غير ايش امر هو كتمك رمضان يا نهابي رهينا رجال تهو ما يجي ما يجي هنا كرجو ركان تي حتى سا راو كرجو اللي رمي على رئيس وكم يسكوني او با رجال رمي وانا ادم ما هي ما سيوا كم يسكوني أبانغار تنزل شعبان 30 يناير رمضان الحمد لله رجوا هذي بونغ يناير رمضان رنلي حتى وسيكولا وما سيو هر ما سايعني زما سيو تيشا أعرف كان بوكا أبام ريالي بارا وام جفنا أريم شن شوف باو وام جبا وام تنو وام روما واتيجو تابي نوم جو وام وام جو وانغ موضوع وان واخر تنا واخر هم تنا وان تنا وام Ali mramba uno mwezi. Na ripka mbona preveka. Ikauzi ya tembo kufunga. Ah, rida. Ndele la neko mata. Ndele ya hata usiku gaboda sana Ramadhan wa msirin. So no mru huno tugin. Hana mbioka. Abanga ban ruwali setu muhale kabla asisi. Mru fula harma mgifula na mgifulani. Ya mba mba ngola mtidaza. Ndele ya hata emezi nane, mengu mele nane, chono mu, haki anabia mbu cho, rindinda. Kwezi, ya urinde, hama kanunga wanru hata hoi mwezi, nde hoi, mwezi mengu mele nane, ya Ramadhani, hunu. Se mengu ni mwamu, demri ya huzi, ya wambia zila. Me, wangu anungu rindindo, kafiriha, paniki, itabarito. Haa, wamu lele okaya, awe kazi nungu iso zikia, ngoge upaniki. Zamba abadan. Tina upaniki hata hata hata. Eka abu ngu huzwa nini. Awe nruwa hangu kama kini. Baba Allah. Tina upaniki. Hauka inti dini ya hangu. Shenu ya mnye zimu. Ia tui soma. Ni uwanza hame nungu upaniki. Wana eka umwezi. Uto ugea uwane ha. Hamengu meli na nane. Yoti agyabu. Hauka. Bada. Umkini haike. Arita uwa umwezi. Emengu meli na shenda. Karigo. Shatu kayabo kawuti
يمكن هيك بالامرو شيء زاكيري كارجونا watu kana ujuari fanya ibada nora mbaro no mwezi fama nshahida minku musha fali ya ushuhudia luna funge kana ufu tatu kawaka uti ya mangi aweka ugea utonia hame ngumili na nane awafasiri ya uka karigia uona reka alisa kabla baada baada nangi abu kapaniki eza saya eti gyo paniki hindi ya kawano mwezi utonia ha Hamize mengo mili na nane, mkagi kwa paniki hata. Nocho ufungema toba niombi, uka, wa harumema gumu, ya he fiqhi imamu Shafi'i, ulungi ya hadithi ya mtume, amba, eka umwezi, uso uneha, hamengo mili na nane, ito tombe, wana hamengo mili na nane, anufanya. Swallu l'aida, ya umathani, anrugi ento abini, Wasalengidi wakawahu yauman walivi usiku mzima wala kafara. Yondeke lili yo waharimwe ya imami Muhammad ibn Idrisa al-Shafi'i imamu wa hatu deke lili yo waharimwe minihati. Mingi agi upaniki hata. Awe upaniki ne utu guwa yuzu. Ha marhaba, marhaba. Nyezi mbukia. Sato mkisende za. Kama kini, bo mwezi kuna honi hadewa mengu minna nane. Hini ni tawakato muna riyo. Kuna honi hadewa. Hata. Wali kantate mwezi mengu minna shenda, mungu wagi alia, wanungu ntipia, wanungu maizi. Mungu guzi iso. Iva numru hama nruo, ya suboti hama iso, oriveha, maplisi, sekre. Magyasusi, nema tuti. Iva numwezi, yonza uka emruola, kagyono mwezi humu. Igimeri. Harindo lukaya hamba wone hamaka. Umwezi wone hamaka ugeonge umushkiri hama deke ritaji wazi wona wa harumati internet neza nungo isu. Iyo fasiri ya ukaya gamonzo ni watulize wa umma mke makini uka inde dini ya mnyezi mgu. Baada ya uka inde dini ya mnyezi mgu inanamna ya ufange dini na wambe dini kagyaruma mgu. Shia Qur'an ya Arabi anamfangi kiao. Aba ye mtume hati ye sharia ya Qur'an. Hezi hadithi za hae. Aba huwa na zioni. Warengezi lo warme Qur'an. Ni hadithi za mtu walichanga nini. Awena mnu dhamana. Usumwa yizu. Ya kema kini. Yode fasiri dunienu. Ekeni da. Hiza nungu za batani. Mruagi anamba unuko. Haringa wa mnuma unu. Ulomaka. Arambo mwezi wani hamaka kweli, yao zabali, hizo ndabu. Wani hamaka, wani hama kweli. Ngeo zabali, mifangia, sirilomu, kukugeba wani hako. Wasange, iwana wane, wasarenge yumbrana biari, namnuga yungge. Kulimize mpasa ulaya, bota, wanuka ulaya wewe. Imanu manarolo ulaya, anzo warizika magendi. Wanu ulaya, ekaku, nga ure mkwa, hendo polisi, we wangala ze katasi. Enrugo ya andani wa uzi soka. Eulibi zempo. Eulibi magi. Inga wena numba. Eulibi magi. Eulibi mwenge. Nengo fangu hazindi. Etikiao. Mgibwa reshi. Dali. Dali. Ima nandu aloi watu uliba empo humu. Watu uliba mwenge. Watu uliba magi. Watu walitadia huniti. So kazi redwa. Rati sirilo hunu, rifono fwa hetabu ya ulewa mwenge. Ha? Negia uleze tabu zinu, lora kama dhamana ya heko mworo. Ya wawaka neto dhamana za iho, bayende kele dunia hansi, maka, le mahala, ya ho wa islamu ilungaho, wana mnanrungo uhozo. Ugechoka, ekama kama girgi anusurunga, hamanga ba mrato wanda maka. Quand on retourne de Maka, au Tisilam, on retourne de Maka, que Blaho et Silam, Namadinam Tome Alad, au Tisilam. Chazelongozi a tu un pango, Navanana, Maka, et le Tirki Silamiate, Chavi Hansa Vamana, comme Mufti, Chavon Rosoudi a pia, Tino Mavamana. Comoro, Dawlanga, Comoro pia, Waisila, Woya, Shanga Vamana. Yvana tu vois, Dangani,
ilongona zende haufana na mwezi mungu baada wa yarmuga amande tsaidi ya dhulhaji ya tsaidi ya dhulhaji amande kilulu yuswaliwa raka mbili za sunna za takbiri za hayo nena mnadi ngufa ilongo muhimu ya dunga ya tsaidi ya dhulhaji de udhuhia utinda emnyama wa udhuhia na hizo hizo ya mungu hizo mnyezi mungu na ya zamba wa harimu ya Qur'an mnyezi mungu ambi ya mtume uka inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar wanazuni wamba isala ya vumbu rabanu de isala ya hindi sala sala iyo hemfomi wahu salatu li wanhar utinde baso wanazuni wamba uka فسرت الصلاة بصلاة العيد وانحر وتندم نعمة والنحر يفسريه بنحر الأضحية دم نعمة الأضحية انتم بقى هتندم نعمة هبرا عائشة عفوا هبرا مناه سيدتنا فاطمة هم انسو وجوون ادم الى واو وحرم ام نعمة وي بالتر لهداني نغاليسا o kalitu sabonti leterela hedamu ila wawo harma mnyama waibo ya atindwa kalitu sabonti shanga lisi hao fi herzi la o harima lebesheyo la mnyezi mungu ya kia uneke thawabu na darake ndeke ni mtume ya titawaye ya urhaya ya mbema na hae zainal Fatima eke wa huwa islamu mtume ya Rasulallah ma hathihi alawahi yeho tindemnya mawoi ngari mrondo ngo indi mtuma wambia uka inu sunnata abikum Ibrahim al-Khalil be sunna ya mtuma Ibrahima mtuma Ibrahima ya amba uharumu ya Qur'ani wa ya amba ya tindemana mgu ya msami ya amba wafadainahu bidhibhin abu harimari ya fidya ya mnyama muhimu elegondi hatindi badali ya utinda Ibrahim arangu ya wajarende hauka kwa utinda emnya mawakul haya upande wal imamu Shafi yohamba sunna muakkad sunna ya atiwa mfundo rondo haluga ya kimanga iyo farwi ya mabungu wa kelkepon yani umru ya undra ya gizama ya hebaki shahabungu wa pimbine mraha donc yole sunna muakkad uka ikurubia ukafardhi shei mbungu wa kelke pa na ukafardhi ama imam Abu Hanifa hamba wajib na imam Malik bahe hamba wajib imana bukuona uwa harabu walo ulaya yekawungi wa uwa aljazairi na tunisi na maghribi na wala wante madhabu yao ni madhabu imam Malik watu otite uza yao sikuwa nanu wa lol hindi wa hindi auka imam Abu Hanifa hamba ukawagi imam Abu Shafi hamba sunna ne mana hamba sunna hamba inu amri wan hartinda sha la usul al fiqh laisa kullu amri mbagi haina amri yotoka ek yoketoka ya wajibu wauka amri wako yoga uka sunna yoga uka ibaha mnyezi mwamba uka wa iza halaltum fastadu eka mbungu hegi nuka gufuma nuni eka mwisa mhegi wa iza halaltum eka mhegi mhisa fastadu na mfumi shati faru kumrahe cha doka zila za ziliwa mungu ugiwa yafanya al-imamu Shafi harungu ukae nendongo zinu kadija nende hawali hauka mnyezi mungu yeka kalifisha mungu rungobo koho nazigyo uka nziro hozi parisa nungyo gamfikiri sayi tagi tigibiwa kumunda na leo tukutukufu za dhulhaji mnyezi mungu kiori wafiki habatu haribeni weduni ya mnyezi mungu riambe nro hamadekele mnyezi mungu ya ramdisha adu أمتم قل إنني أدعو إلى الله على بصيرة
hazi ya mtu umeamparo wangu wadunga dini ya ugizi ana mimi wa manitabani nuhuandunga ikeri shindiri benu wangro wa utukufa ya janti uzakul haji reshelezo umma wa udunga wa arma etele ya winu ukaya zinde tati hukume zakul haji mwanawe alama ya hazo na wanda ukamu uhamba uka walfagiru walayali nashi mtume ya kawuzi funga zeti utenda hizo ya zifunga ya mbana zifunge mwimabu masi umsa leze tola za sunna tahakuli mfanye wingi wa hezekiri atasbihi wa tahdil mnyezi mungu yari wafikia batu alifanyo la mkate wa baharini ya wamba nondo ukaya rifanye kheri wa harima zeti uzina mnyezi mungu waki alia walillahi alhamdu bonga zgabano hata hun maswani hata zuan zirongo zino ameseye rango yetu watu anisadini hata leo ozona giti hada nronro sisi umalaoni aturaguha itonro wa baba no wabaye wa warawai rawa hona ne makoko wonti pia zeti hukume zinu wotu wazifunga tena ziwama nronro wafanya sadaka umdomo ziwa hema khtimio daima alhamdulillah wanuwakia leo mkwa zinga mangyo imiki fya zenti uzinu kabare mangoma kaba fanya batani hata mashuguli kafanyiwa paka wana mrarudi maka karathiba wa mumbenini wa fareshehe wanu wa mbeni bazi nungu isu masha Allah wazizinga randro zenti uzinu wako wafanya mashuguli nuwana mashuguli mengi wana mrungu zingiza ya hala wato zingara hata wanu wagia waduka nizo wagia wadanganya mguna wahidi wadunge ende kele rangu na zenti uzinu rangu hale wanu wagia wahunu wato tukuza zenti uzinu hauzifunga haufanya sadaka ingi haukhitimia wanu wahafa houti ndi mnyama wa udhaya hata ngonomo nuhonti pia harumenga zgemimi kitogia mbezima yoto cha wanu mfuka waha wanu wengi waha na zama mungu maksusi yuko watu waha naishama ena mfukare wogula mbe watindi wawangi isa ya udhaya zendele hata zona ukomu ekarala mziwa hafu uwana wotorenda eplasi hila waduendele hata leo enge yoko nesa ekele zirongo za dini zaandisa wale hunu ziba mao rangu wale eza maizongi zo pia ena mahala paruma enga enga zige ino pia na mzuwani pia nge edini andisa ale hunu hatu ibama ibiriliwa idungwa kare sikiti hao kama wakati hunu kwa zowa nukubanya ukubanya wakita mkubanyo kesa usikiti sao kaduwa wakambari wanazioni wata mkubanyo mtuka tuguwa iba nukwanzua fanye wana mremu sedi darus iba nukwanzua rende kata tuguwa matu kwa rende hena rongo ya kheri ya ufanyi wa hunu leo mwezi wa makitimi osu wada kamu kwa hati mba halumwe Qur'ani hindi kheri leba nina tuguwa kwa hati nukwizo pia bida ui hata utesha narisu meyasi ni kurungu nkwa ni kura bida ngebano ya rabbal alamin izi to bida warmu silam da zi unu muhima alhamdulillah wa umma kwa kia wa ishiria wala kwa na uparo wa ishiria hau kaze rungu zinu ina mrato uguwa hazun rohao harithi roha baba roha bai mroha manda weta kiwa mnegia gamoto sha eaze ekoko ya kaugiaze ekoko hao karadi baita Jaafar kwa mwanamke Jaafar Jaafar ba hazalwa ni sharfa mwenye basani sharfa mwenye basani ba hazalwa na mwenye basani baita Jaafar alofunga nti uzim no khitimia ile baridi hazungu na mte Jaafar ndio Jaafar ba hazungu na ndo hazungu na baba sharfa Jaafar ba hazungu na mwenye basani ba yuko kwa hao ya kaugiaze mtaza azihun ajalo lani sada hasan dena mnai kwa mtaza azihun tigia Abdullah mwenye Hamza azihun mzee mwenye Hamza hazi ndo ndio mzee adina ni ondo diso ebenge msugo ebenge sirifanye wa ne dini no pande watu alhamdulillah
yoya shati basi upande wa watu inde mirathi ya hatu zote au kasiriguha wamalaoni hatu nowa baba nowa ba sikarigizinrwagi itonda zinu embugu byolava owana waguhu nemigiwa nungetenugo izi evangevagya no ustarabu akimanga ikao ustarabu kogyarema na hata nedi evenge biljumla gamuboshereo maraba hakuhaku mungia uhamwe hadithia mtume ukaya ngovirileo weneza edini tiwambiyatu mtinagya ya uzirudia tena ngonezo edini ngeji mguamba inna alladhina yaktubuna ma anzalna min albayinat ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhum la'inun yautatabedi ni mgu ya ganiyo ya tiyami mgu mlaani demana mkona zimari duambate dini zinu edini inu pie kele liguwao ya wanto na hande utuwate mkana uraji hauka ina utatazoizo ya ziguwao mgu ya gale ya ziguwe mgu wabu ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhum la'inun ina mwanza laana huwa laana edini inu rabi wa mtu mabi wauka ودو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه ام يوم ردينين وحكمه لما لنا ما جه مكتمنا لم اكل كواجكير كو انفسكم واهليكم نار اذا رجابيل سو انغلوها ليفان با هلو غامبي نفو انغيتو كما ترى ونو كواجكير اكل صورين غلا مينا ويتاجكو ومغوا اكا حتف مي بو كواجكير نيزم غابا عليكم انفسكم لا يضركم الله اذا ابتليتم شيء تدين من اهنسه ولله الحمد اما سواياكم يا تصوان دي سبيني ورانغو اتارخ يا عندي ساعتا ليو اتارخ انغام من يوروبان اما سواياكم ورانغام بشيهاو امينيشيو اكامغو وانتم قومني كاش كما تال امتا اما سواياكم ورانديسا رانغو وكاتي ومتم سليمان بن داود حتى يوحبش هاوكايا اما هلبا ليو ايفولكا لتاها هاري بلد اما هلبا ليو راتاليا امبيري يمتم سليمان بن داود اما سوايان وكاتي هو يدو باوا جزيرة واق الواق التاريخي يونغ سنينو nguna mwagate kheri wadu wakueti wagia watowa eshio shabate nungu izo inamna izo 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 tenangu izo nalanga shei teresa iye muhimu imtareha iyo hata leo ithibiti hauka imasiwa ya kumoro kagia paro wabudu hiru ito mnyezi mungu kabagia paro ufangi wadini unu ito dini ya kisi ito dini ya kisila wakati wao kitare ya kiarabu ya karibu ematere emasiwayano ya jamaa yahudi wakia unema yahudi hata ngono ulio ila lugha ya kiarabu ya kiyahudi nyama ila lugha ya kiyahudi ya mbao lugha ya kiarabu ema yahudi walawa abagia wange ma portugese hata ngawa makaburi yaliobangwa yambishauka alahe maportugesi wagya walawa wagya wangereza harumwe maswa walawa umosoba kawukia woi mbo wahangoi mlo farata nina ye yagya hata wale munu hata yagya alawe rolende pala abu emuhimu etarekhi yoyo ntipia kabagya paro uka dini ya umunu awi ibada itonde dini ya kisila yone amanku ya hensi wakati moko wanrobo tipa wabidige wange warme migi ya Afrika yu wata wale moti pia wangu ute dini tau za drabo ule legua ule tigindi ne dini vahem zubwa warenge awata warme dine hae ule manda moko lepande wanu wakakunu pia kwa agyashindo urenga mungu wa mta warme dini ya hao eza barindi na weko wahunu hunu wanuo na dini yao tena waizi ngararo ini bahanu wendo heda hati mwono anungu waswalio wadhikirio waswabwe maulida
wafungao wasole yoni ngori tehermendi nungo mnatadino wakaunema wakahun walillahi alhamdu wenzao kwa jeshindo ringa bamrata mti yone rongo yaka ubidi watu waislamu komoro waneo harmema suhanu antipia rawa somadini rawa somotara wa kimanga arif aripanie arivalie sontipia hagitihada roa lo huno masiwani rangim lo ulaya mle lo wana hanu kisilamu nezi akhala kita kisilamu hata aridunge asili akso alisema siwa dini alaiha nahya wa alaiha namutu insha Allah alisa kisilamu ema siwa ya wama inna naham nafsul Allah wama alaiha ويوتي معك السلام إن شاء الله وأخيرا رميزو أغيدي منواتو ومزيوانيها إقوما إمتميزي إكاد سامدي تراؤوت أغيدي قوكايا لنفهم راب إدوز أوت حتى يمتابلتنا بقوكا فت يمتشين لنك قوكايا لنفهم بيلي ونروفنك يوم عرفة osi kwa rolo arafa igoka demfumuti hamaka wanrufunga nemfumbili igoka majishenda ya munu hatu ya tili hamaka ya weko wanrufunga ranguwa mando haumezi mungu kyo rasulisha ya mfumraru resalea hili hakheri na baraka na amani mnyezi mungu ya gina haina rongo ya kheri na haina rongo ya baraka na kheri wa harumai masuwa ya hatu hinu mnyezi mungu ya jaliye tenongoza habiliwa ni dawla emergency atatowu kwa fasiri yao kuendelea usoni soti pia walwalo harmema suanu wati pia nane ni wasa yao huna watu hunu alifalia tenongo hizo hakiti hada mwari wafikie hedi ni ya hatu nezadoma na za hatu zilunge tenongo hizo hata rendele usoni bai fasiri yao ndoka ema siwa ya lawa harma tabu, yake harma khair, wanubago udunga, wakiangisha harma nafasi, na harma dini njema, na harma khairi, insha Allah, hawa kifasili ya merjaz, luka, izo rizandao, ritozi hunda, ridozi hunda, izo rihundao, ritozi hunda hanafasi, ridozi hunda hanafasi, netenungo izo pia, ziralwa haamani, ne dini ya hatu, dini ya utotia amani, rambu mwangu. Miso, gamu mfarasheyo, nubo shira marahaba tani, na uwabashia, umono wangidi, ugyo, ukana khile shaba, atalgyo gyari swali, na uombe adwa, wanruwa uishiri yao, nuwalo ulaya, mnyezi mwawa, ya wahidi, ya wonese, zendi ya zakhiri, ya wagulize uka, Ekomoro nganzo ifanyiwa Ekomoro nganzo iunda Ekomoro nganzo irumili wanfu na zerongo izo zonti pia nganzo haina mzima reulo hundani reulo hunde yapani bama romali swali haka urongo zamananya hamba uka eka mnu nganzo hake lideri wanchi mrusi mbuha Shamru katsoda mananya ya kalider. Angene mwante komoro, ike komoro, nasibuhe. Haufanya hazi, hagitihada, hafikra, handrazi, hanaiza ufanya pia, hamalezi. Reulo hunu reulo mwante, hate komoro ipepe, iwene hauka. Daula, ya alikana, nese daula pia. Mwugi hori nikena kaya.